tukaekae na wewe tukingojea result zako zikitokea, utapata kazi kubwa. Nashukuru Maulana, uende ikatokea mzuri. Ah, utapita. Mimi nakuamini wewe. Asante sana brother. Kwa mdogo wangu wewe. Nashukuru. Kuamini kabisa. Unajua utapita wewe. Tuko tumezoeana na wewe mbaya sana. Hao. Ile tu nimefika mjini hivi, nimefurahi sana kukaa na wewe Juma. Karibu. Nakafuta mchumba. Nimechoka msela. Anipeni mpende. Asinisumbue mie. Tafuta mchumba, nimechoka msela. Papa, nimekutafuta sana. Una uhusiano gani na Sheila? Kitirani. Nakuuliza una uhusiano gani na Sheila? Sina uhusiano yote na Sheila. Wewe mgeni kwangu sio? Mimi napanda mti wewe ndio unafurahia matunda sio? Sina uhusiano yote na Sheila. Utanitambua na kuonya kwa tena kwa mara ya mwisho. Usiponisikia ama zako ama zangu. Nitakutoa uhai mimi. Mambo si mzuri Sheila. Ati mambo si mzuri mbona? Kisirani anataka kuniua mimi. Kisirani? Kisirani tena akatokea wapi? Sijui walimwambia nini tangu tukutane hiyo siku. Ah, Kisirani hata mimi sijaonana naye tangu hiyo siku. Kisirani alinikuta nifanye kazi akanionya ati ataniua ni akinipata na wewe. Atakuua? Ati ataniua. Mimi naona Sheila hata tusikue tunakutana. Mimi siwezi kubali wewe ukose kuwa rafiki wangu sababu tumekuwa rafiki kutoka kitambo. Unataka Kisirani anidunge na hiyo kitu. Kisirani hizi kudunga. Ataniua. Wewe ni mdomo tu amekwambia. Sheila. Unajua jinsi gani nimehangaika kutengeza maisha yako? Afu naamua kunisalisha sababu ya ukinyago mpumbavu huyu. Wewe umekuonya mara ngapi? Muulize. Unajifanya mjanja sana sio? Muulize. Unajifanya
Kusaidia vipi kaka? Nataka nipeke hapa ngoma. Nataka nipeke hapa ngoma? Yeah. Kuwekea ngoma gani hii? Ngoma imeimbwa na Flowai na Kids. Ngoma ambayo imeimbwa na Flowai na Kids. Tafuta mchoro. Na ngoma gani nyingine? Jika unaletawani. Letawani konayo. Kona nyimbo mingi sikini. Hebu jaribu, hebu jaribu ndakwambia. Pia hiyo, pia hiyo. Nikee pia hiyo. Pia hiyo, pia hiyo. Kuweke hiyo. Poa. Sawa, nimaliza hii hapa. Pesa ngapi? Ni mbao tu. Mbona bei kali? Bana nimekuunda kama prospective customer bana. Mana, nalipa lakini kija kesho. Tutengeneza. Nitakunda hamna shida kaka. Yeah. Ah, karibu tena. Asante. Asante.